Yokoiro stima. Dog. Wakazi hao aidha wanalaumu mawakala wa serikali kwa kushindwa kuhakikisha kwamba sheria za mazingira zinatekelezwa, hali ambayo wanasema kwamba imewaletea masaibu kwa mikono ya mabonyenye wachache. Wamekuwa registered. Na sisi tunakanyagwa tu hivi. Eh? Tumechoka na hiyo kanyagwa. Tunatoka the swamp iwe registered under the community land. Mahali tunataka zamani ilikuwa trust land. Wakazi hao vile vile wanakiri kwamba serikali ya county na mwekezaji huyo wa kibinafsi wamekataa kushirikiana nao katika juhudi zao za kufaidi na kipande cha ardhi hiyo na kutenga kiasi kingine kwa minajili ya wanyamapori. Sahi kwa community land. Na community land sisi hatuhusi hata investor atake hata kukaingia. Hata sahi kuna watu hapa juzi investor alilima masawa zao. Mwenyekiti wa kazi hawa amedokeza kwamba mwekezaji huyo na wanyakuzi wengine wa ardhi kwa sasa wameanza kuwatimua kutoka katika maeneo hayo ya chemichemi. Mwakilishi wadi wa eneo la Alego ya Kati, Leonard Oriaro, kwa upande wake amesema kwamba masaibu yanayokumba wakazi wa eneo hilo yamesababishwa na ukosefu wa ushirikiano baina ya idara mbalimbali za serikali. How you manipulate governance instruments. You don't just say I'm so and so. People doing their duties mechanically, routinely. That's why elsewhere they now talk of let me not mention that. So that is the genesis of the problem. Wakazi na viongozi hao walikuwa wakizungumza katika soko la daraja pale ambapo kamati ya kitaifa ya kushughulikia malalamishi ya mazingira ilipozuru eneo hilo ili kusikiliza malalamishi ya wakazi. Cornelius Somuse, Mwale wa Kaka.